Well, sasa hiyo ni swali nyeti na ni nzuri kuuliza namna hiyo kwanza, especially ni watu ya media. Hiyo ndio mnajua wakati watu wako kwa circulation na wakati pengine wako na mambo mengine. Tumekuwa na public participation ya kuongeza CDF from 2.5% to 5%. Na mimi niko kamati ya CDF. Tukagawanyika na group 5 because we wanted to go 47 counties kuweza kufanya public participation. Watu waseme wanataka waongezewe pesa from 2.5 to 5% ama wanatakaje, kwa sababu tunajua hiyo ndio iliangusha BBI. Tunajua hiyo ndio imeangusha mambo mengi kwa sababu ya serikali kukosa kufanya public participation because the power lies with Wanjiku. So we must, ile kitu kwa katiba lazima Wanjiku ahusishwe, ajue iko namna gani. Kwa hivyo mimi nilikuwa group moja ambaye nilifanya hapa bad public participation South Rift region. Tulikuwa na wabunge 6, nikamaliza hapo, tukaenda Eldoret, tukamaliza Eldoret, nikaenda Kericho, nikaenda Nandi, nikatoka Nandi tukaenda Turkana, tukamaliza Turkana tukaenda Isiolo, tukatoka Isiolo tukaenda Meru, tukatoka Meru tukaenda huko Tigani, huko Nandi kabisa, kumaliza hiyo tukamalizia huko upande ya nini ya Masinga huko Ukambani. The other teams were all of the other areas. So I agree with your question. Ni watu walikuwa wanaona kama pengine nimenyamaza. No. Lakini lazima ile kazi imechaguliwa, nikiwa mandated na bunge, lazima nifanye kamilifu. Kuonekana I'm doing the right things. Mimi si mkora, lazima nifanye kazi ya bunge vile inahitajika. Lakini there's time for politics. And I'm now back in politics. Sasa ni kutwanga na kuendelea. Kwanza ni tuko recess ya wiki mbili. Sasa hakuna mambo mengi, ni kutanga-tanga na kuzungumza mambo ya siasa. Na ndiyo sasa kama hiyo mimi nataka kuongelea nikisema, I did not comment mambo ya Kirinyaga. Lakini my friend, mambo ya Kirinyaga nyinyi wenyewe mliona. Watu waliletwa na deep tech system. Wakachaguliwa kutoka sehemu zote, wakaletwa na magari. They spend a lot of money, sio kama kibisho walikuwa natoka huko. Because there was this issue ya Waigoro na Ngirishi. That was one. They were fearing hiyo mambo isiharibike. Second, walikuwa nafikiria that the DP will not come. The deputy president is the deputy president of public of Kenya. Ile kitu inahusisha yeye kwa katiba, lazima ifanye factioning ya inchi. By law, lazima akuweko na akaribishe rais. Na ile kitu ya kushangaza, ile watu waletwa wote na deep tech, wakalundua babaji, waletwa kutoka.